Sharif Musa Sirengo pembeni sasa. Anaenda zuri kwa Austin Rolls Royce. Austin anageresha. Austin! Yes! Rolls Royce! Ndio mwanzo wameanza msimu. Wamegeuzwa wengi kweli kweli. Wamepinduliwa wengi kweli kweli. Kabla kuwapa mashabiki raha, huyu ni Austin Otiambo. Rolls Royce, double R. Kama kawaida, anaendelea alipoachia msimu uliopita. Waliosema msimu huu hatonga wako wapi? Anasema ka naye, lakini nani awezae? Alishua kama anapiga, akafungua miguu pale pale alipo Michael Wanyika. Amezichuna ndevu zile zake Mwanyika. Austin Odhiambo, what a daring player. Anawapo uongozi Kogalo. Rolls Royce inapita. Hakimu Ingosi. Christopher amejaribu kupiga kwa Sharif Musa Sirengo. Sharif Musa Sirengo. Hata Vidi chameipenda. Walijaribu kuclear lakini wapi? Mashabiki wa Kogalo wameanza na furaha msimu wao. Sherekea ile ile msimu uliopita inaendelea. Wapewe nini zaidi ya ushindi? Hapa msimu huu watu watakula nyingi. Michael Wanyika hajaamini bado. Christopher Akile alijaribu kuipiga. Deflection kidogo tu yake Hakimu Ingosi. Ikampeleka kwengine mlinda lango, mpira ukenda kwengine. Kichwa kinakwenda kwake Zidion Bendeka. Simiti Musa Masika. Austin kifua. Austin bado. Austin inakataa. Simiti! Geoffrey Ocheng Simiti anasema hii ni Kogalo. Hii ni Sirkal. This is Gor Mahia. Kichapo kiko pale pale. Hamna matumaini ya kupona. Wamefika matatu. Austin kifua katikati ya watu 800. Akageuka we. Wanyika alijaribu lakini wapi? Hakuna kumsaidia. Vita anapigana peke yake. Austin Odhiambo alifanya kazi yote. Simiti akabaki na nyavu. Akamwambia, unaiona hiyo uzi ni mpya. Hii ni Kogalo. Goli la tatu anapata Gor Mahia. Yes, Simiti. Amepoa. Hajapata tabu sana. Onyango Mangulu. Gideon Bendeka. Gideon! Anasema, naitwa Gideon Bendeka Mololia Mopao. Amejitangaza Kongo tu Nairobi. Lubumbashi tu Machakos. Zimefika nne sasa. Wakongo kikufunga ni mwendo wa kukata mauno. Mololia Mopao anaweka chuma cha nne kwa faida ya Gor Mahia. Victor Nyaoro, meneja ya timu, ameipenda. Ilitoka nyuma Joshua Onyango Mangulu akaikosa. Asango yeye, yani huku unakosa rumba, anakufunga Mkongomani. Asango aliruka akaukosa. Vende kazi Dion Mololia Mopao.